8 AM in the morning. Wale tuliamua 2013 March kwamba tutafanya na nyinyi pamoja, nataka ni kuhakikishie kwamba tutaendelea kufanya na nyinyi pamoja. Mnakubaliana na mimi tuendelee kufanya na rais na naibu wake? Asante. Situation, Your Excellency, kwamba tunaulizwa haswa last month tumeambiwa kwamba should we not follow the right path ambayo wao wenyewe wanasema. Ndugu yangu amesema hapa yeye yuko ANC. Eti tusipoenda ANC, sisi tutaanguka asubuhi. Mimi nikasema ndugu yangu, MCA, tulikuwa na wewe, siku moja tukafungiwa kwa choo pamoja tukipambana kule Nairobi, na tukatoroka hiyo mtego, kwa sababu we are fighting for the rights ya watu. Wenye kuamua ni hawa. Kwa hivyo sisi, hatuwezi tukasema kwamba tukisimama mbele yenu, na tuseme mahali tulipo, tutakuwa tunadanganya. Your Excellency, there is no way mimi naweza kuja hapa mwenyewe ni Mkatoliki. Na niseme sasa nimewacha Ukatoliki, nimeingia ACK kwa sababu nimekuja mbele ya Bishop. Nitakuwa nadanganya. I must go through the process ya kuwa Mwanglikana ili niweze kuitwa an Anglican. Kwa sababu nime study kabisa, naona serikali itaenda pande hii. Hata hawa mama nikikaa nao pole nauliza, nyinyi mnaona nani atashinda hii kura ya 2017? Wananiambia Uhuru Kenyatta. Alafu tena mnasema niende pande ingine. Hapana. Hiyo tuambiane ukweli. Sasa ningependa kuwaomba wa Kristu. Tuombeane kabisa. Kwa maana sasa huyu Musalia ndo alitupeleka Jubilee. Na wakati alikuwa anatupeleka Jubilee, mara ya kwanza hakuwa anatupeleka Jubilee. Alikuwa amesimama upresident. Mimi vile mnaniona na mimi nilikuwa ODM. Vice Chairman Malava. Constituents. Yeye alitoka ODM tukatoka na yeye kwenda UDF. Akasema nitakuwa president. Sasa mwishowe hakupata nafasi ya president. Alafu sasa akaingia Jubilee. Sasa nasikia anasema ati wala sisi tumeingia Jubilee. Sisi ambao tulikuwa na yeye tumeingia Jubilee. Tunaenda kuanguka. Hata mimi najiuliza maswali. Vile alianguka 2013 alikuwa Jubilee. Hakuwa Jubilee na akaanguka. Kwa hivyo tunaonelea tena hii 2017 kama anelevel anaendelea hivyo atakusimama pa katikati third force. Mimi naona kama sisi tutakuwa tunaingia kwa serikali na anaelekea kwenda wapi? Nyumbani. Kwa hivyo Wakristo washalo nanishika mkono na mnei, lazima tueleza watu ukweli. Wakristo ukweli. Kwa maana sisi hatutaki kupoteswa. Vile tunapoteswa kuja hapa tuanza kumfuata tena tunauliza tunaenda wapi? Unajua tuko na sauti mbili. Sauti ya huyu Ruto government. Na kuna sauti ingine iko kwa giza. Iko kwa giza inatokea huko. Kujeni huku. Sisi tunashangaa. Huyu Musalia anatuita tuingia wapi? Tuingia kwa giza. Wa mundu wa buchesi. Na watu kama sisi hata mnaona niko na rosari. Mkristo mwema. Nikiona Kristu, mali Kristo yuka anaita mimi naenda hapo. Nikisikia sauti ingine mimi siwenda hapo. Enye mwenye kuya mwakote mshirima. Ato muna kulanga za mshirime ubera alwanyi uo, na uresa kutu ya rara mshirime. Unaweza kuenda kwa hiyo gisa kweli. Kwa hivyo, tukae Kangari, tukae Chonjo, hapa ndiyo mambo yetu. Hapa ndiyo serikali yetu, wacha tukae ndani. Hii uongo tumedanganywa mara mingi, sisi tumechoka, tuko hapa na mimi narudia. Musalia ajue, mimi sio kuku ya kutembea na mimi kwa soka akitaka kuuza mimi. Asante na Mungu awalinde. Hivyo nikiambia watu yetu kwamba wacha tuende hapa, na niulize wa Kristo. Wewe umetumwa hapa Kakamega kwenda kusiaga unga. Na unapata iko tinga mbili. Moja mshipi imekatika. Ingine inasiaga. Na wewe unaweka mahindi mahali mshipi imekatika. Kichwa yako itakuwa mzuri. Ikirudi watakuambia imekuwa fupi, waende sasa wapeleke Kisumu, na wewe bado unangoja na watu wana njaa. Nafikiria kichwa yako itakuwa mzuri. Waacha uingie kwa laini ile inasonga, na laini inasonga ndio hii tumeona hapa. Na mwenye kugawa nyama huwa anapigwa mawe. Ama mwenye kinanda, wacha ni waulize, mwenye kinanda huwa anafukuzwa kwa dance. Kifukuza yeye kwa dance itaisha, atachua kinanda na record na anaenda. Na hamwezi kudance, hiyo dance itakuwa imeishi hapo. Sasa paka wakati tutanua kinanda yetu, basi wacha iko kinanda ile tunaendelea kucheza.